Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namna gani wapenzi wasikilizaji wa Homeboyz TV, inakuwaje siku ya leo? Asante shughuli zote. Sasa siku ya leo tunakuja na habari ya kusikana na hizi viza ambazo walipitisha siku ya leo. Ndio ilikuwa siku ya kulaunch hizi maviza za UAE. So viza moja ndio tunaenda zungumzia siku ya leo, na hiyo viza ndio ambayo inaitwa Job Seeker Visa. Job Seeker Visa siku ya leo wametokeza details ambazo ambavyo binahitajiwa ili kwa huyo mtu anayehitaji kazi, kwa huyo yuko nje ya nje na huyo mwenye yuko ndani ya nje. Sasa Job Seeker Visa ndio visa ambayo inatafuta kazi wala kwa huyo mtu ambaye anakuja UAE na anahitaji kazi, wala anakuja kutafuta kazi, anakuja na hiyo visa, anakujia kwa hiyo visa, Job Seeker Visa. Na Job Seeker Visa wameweka inaanza na miezi mbili, miezi tatu na miezi minne. Hiyo Job Seeker Visa, unajua visa sasa ilikuwa inapitia siku nyingi sana, kwanza inchi kama saa Uganda hakuna embassy, so ilikuwa visa mpaka hadi unamcall mtu wako yeyote ambayo unajua UAE ambayo yuko, alafu na ameshamaliza muda, yuko na Emirates card ya huko, na ndio ukimcall alafu namtumanishia pesa anakununulia visa. Akishakatisa visa kwa majina yake, hasa ndio anakutumia kwenye email yake wala WhatsApp, anakuwekea hiyo visa. Umeona visa, lakini anakuwa ameiweka majina yako, unamtumia details, passport number yako, nini, picha yako, alafu ndio yeye anakukatishia visa, na bado huko nje ya nje kama nchi saa Uganda. Umeona, lakini kwa sasa hizi wamezifanya wewe mwenyewe, zimetoka kwa kusaidiana, wala mtu fulani akujepo katikati, nini, mediator hakuna. Hii wameiweka wewe mwenyewe, unaweza kujaza, unaweza kaomba hiyo visa na huko kwako nyumbani, huko chumbani, huko wapi, kila sehemu. Ni kupitia nini? Ni kupitia laptop yako, ni kupitia simu yako. Jambo kubwa ni kukuwa na internet kwenye simu, alafu unaingia website. Ukiingia website unaweka www.icp.gov.ae. Hiyo ndio website unapoingia, alafu ukiingia ndani inakuonesha namna ya visa, alafu wewe unachagua miezi ngapi unahitaji, unalipa miezi ngapi. Ukiona miezi mbili unapitia, una click hadi unapitia kwa hiyo miezi mbili. Ukikuwa unahitaji miezi tatu unapitia kwa hiyo miezi tatu. Ukikuwa unahitaji miezi minne unapitia kwa hiyo miezi minne. Alafu ndio inakuletea ile form. Ukisha click huo mwezi ambao unahitaji, kama ni miezi tatu, miezi mbili, miezi nne, inakuletea form. Ikisha kuletea form, sasa unaanza kujaza details, inakuuliza majina yako, nambari ya simu, email address. Pili, inakuletea sasa inji gani unahitaji kuenda. Kuna mshangao fulani ambao nimeona, inji, unajua UAE iko na state saba, lakini sasa hapa kwa hii visa wameweka state sita. Dubai wameweka kando, wameitoa, wameweka state zingine, wameweka Abu Dhabi, Sharjah, Ajumani, Fujairah, hizo Umul Kuwaini na Al-Asal Kaima. Hizi state zingine sita ndio zameweka, lakini Dubai hawajaiweka. So hizo state ndio utaona pale, alafu unakiliki unachagua moja, ina maana hiyo state ndio utakwenda, ambayo umekiliki ndio unakuwa umeshalipa hiyo visa, ndio state unakwenda. So sijui kama kwa nini Dubai wameiweka, wala kama Dubai imejazana, sijui eh. So lakini hakili zingine tu ni hizi inji unaweza kaingia uka select za Abu Dhabi, alafu sasa ukishafika Abu Dhabi tena unapanda basi, alafu ndio inakuingiza Dubai. Sawa, nafikiri hiyo jambo inawezekana, lakini mimi mwenyewe nimefanyisha ujanja wangu, kama mimi nazungumza saa mimi eh, umesikia. So ukishachagua inji unatembea, alafu inakufikisha sehemu ya passport, unaweka details ya passport, inakuonesha sehemu ya
education details, unaweka hizo ma academic education zote, kama una certificate unaweka information yako yote. Unatembea inakuonesha sasa kuweka details za familia yako, nini yote unakuta pale website nini, unashuka chini inakuonesha address. Kama uko ndani ya hii nchi ya UAE, utaweka address wewe sehemu gani, nyumba gani unalala. Kama uko nchi ya nje, utaweka address wapi kwenye nyumbani nini. Hadi unashuka chini unaenda next, alafu ndio inakuletia unaweka document. Kuna documents fulani unaweka, una upload photocopy ya passport yako. Umeona? Photocopy ya passport yako. Pili unaweka unaweka hizi picha kidogo hizo, passport photos, hizo picha kidogo una upload hizo, alafu una upload na academic qualification certificate zako unaza upload. Ukisha upload una upload na national ID ya nchi yako. National ID ile salio ya nchi yako, ID ya nchi yako nayo unaweka. Ukisha upload alafu unaenda payment unaenda ukalipa hizo pesa ambazo wanahitaji. Ukishalipa pesa hadi una send hizo information yako, umeshalipa pesa, alafu inaenda ile website ambayo uliingia icp.gov.ae. So unasubiria, alafu wakishafaulu information yako wanakutumanishia information kupitia email address yako ambayo uliweka ile ya kwanza, email address. Na visa ikija itapitia email address yako, na huko kwako nyumbani we mwenyewe umoja tu, ndivyo hivyo. So hizi visa sasa, bei ni kitu pesa ngapi? Visa ya miezi mbili wameiweka kwa shilingi, kwa thamani ya shilingi milioni moja, niseme milioni moja na laki tano kwa pesa ya Uganda. Visa ya miezi mbili ni milioni moja laki ine alfu tisaini na tano. Kuna kosewa shilingi alfu tano kuingia milioni moja na laki tano kwa pesa ya Uganda. Visa ya miezi mitatu milioni moja laki sita alfu hamsini na tano. Milioni moja laki sita alfu hamsini na tano. Visa ya miezi minne milioni moja laki nane alfu kumi na tano. Milioni moja laki nane alfu kumi na tano. Hiyo ndio bei ya visa ambayo wametokeza kwa yule ambaye anahitaji kuingia UAE. Na UAE nimekuambia state ni sita ambazo wameweka hapa, zenye wewe ukiingia website unachagua moja kwa hizo sita. Dubai hawajaiweka ndani, so sijui kwa nini. So ndivyo hivyo na bei yake. Na hiyo job seeker visa kwa yule ambaye anahitaji kutafutana na kazi UAE. Ndivyo hivyo mwenzangu, asanteni sana. Bonyezeni ili tuweze kupata, nikiweka video uweze kufaulu kwa haraka sana. Nashukuru sana.